tumepanga kila kitu rusi ni next week. Dume wawili na mbuzi. Kuti ni ile kala musi change. Ya Bishop mwenye kaundanika. Bishop je alipatwa na scandal ya, na bibi wa wenyewe sasa kukaleta mingine. Sasa kitu imebaki peke yake na rusi ni next week. Ni bibi. Kaundanika rusi bila bibi. Si nitatafuta kufikia next week nitakuwa nimepata. Yo. Nilikuwa nakwambia tumepanga kila kitu. Sasa harusi ni next week. Okay. Kila kitu tumepanga. Sasa reception iko sawa. Reception iko salama. Kabisa. Alafu kitu ingine. Si tulielewa na ndume wawili na mbuzi. Siyo iko sawa. Iko sawa. Nimejipanga na suti ni ile kala musi change. Na musikuje kuniaibisha kwa harusi yangu tafadhali. Alafu vile mambo ya Bishop umesema aje? Eh? Mambo ya Bishop. Ya nini? Ya Bishop mwenye kaundanika. Bishop je alipatwa na scandal ya, na bibi wa wenyewe sasa kukaleta mingine. Bishop. Tutaleta huyu kijana huyu mwenye alitumwa kwa parish. Alafu director wa photo shoot na huyo wa drone. Ni huyu kijana, huyu kijana mweusi mrefu. Huyo msudi. Okay. Sasa kitu imebaki peke yake na harusi ni next week. Ni bibi. Naunganisha harusi bila bibi. Si nitatafuta kufikia next week nitakuwa nimepata. Naweza nini? Group leo anaoa sasa. Mwenye anaoa huyo mama ni nani? Ni mimi, nimejiandaa suti iko sawa. Okay. Sasa kitu ingine imebaki. Ni venue ya hiyo harusi yenyewe. Okay. Nasaa mimi nikusaidia aje sasa? Sasa nilikuwa na kuarifu msiniangushe ile suti ile kala ile kala ndo tutatumia. Ile yenye ulisema? Ile yenye nilisema. Okay. Naitwa Clifton, ninakupigia kutoka Freedom Africa TV live. Ni wrong number. Hey, no. Kali bana. Nimekutana na yeye. Have done this for a while. But huyu ni mkali. Suti ni ile ile kitambani ile ile msiniangushe. Kila kitu iko sawa, reception iko sawa. Kitu imebaki tu na ni bibi, bi harusi. Na harusi ni next week. This man have made my day. Keep on subscribing if you are new here. Wrong number. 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 Wrong number.